Kwangu jipya hilo. Wewe mwenyewe limekushtua? Limenishtua. Ndo nani? Volcano. Volcano. Nikoneshe kwa vitendo. Okay. Mambo vipi? Kama kawa. Uko fresh? Poa. From today your name is Volcano. Me. Thank you. Volcano. Bwana, kumbe Volcano ni sema mtambulisha sasa wewe mwenyewe sasa. Volcano ni kuanzia leo. Volcano ni Elie Mpanzu. Na kwa nini Volcano? Mambo ya geography sasa hapa. Mringo, kaa vizuri kaka. Tuanze vizuri kabisa na mataka. Volcano ni namna ambavyo ina erupt. Unachanganya. Kosa maneno ya kuzungumza na watu kama wewe Toby. Volcano ambayo ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anapochukua mali anaondoka kwa kasi, anafuata lango la mpinzani. Vile anavyoondoka kwa kasi na anakwenda kutengeneza madhara, ndivyo hivyo Volcano inapokuwa chini. Volcano inapokuwa chini inakuwa ni magma, uji fulani wa moto hivi. Ni hatari baba, wa moto unatokota kule chini. Baadaye, baada ya pressure kule chini, ile volcano ile magma inakuja inafumuka. Kitaalamu inaitwa ku erupt. Inakuja inafumuka. Ikishafumuka na kuja juu, inakuja kuleta madhara. Kama kuna kiumbe hai yoyote maeneo hayo, kinateketea. Hakuna kinachobaki hai. Kaka, ndo Mpanzu. Huyo sasa ndiyo Mpanzu. Anapokuwa chini huku, anakuwa anatokota. Anapopata mali, anavyoondoka na mali, ana erupt pale, anafumuka, anakwenda kutafuta lango la mpinzani. Anapofika lango la mpinzani, hakuna mpinzani anabaki hai. Mpanzu akisha kuwa na mali kwenye eneo la adui yetu. Na leo baada ya kushika mali akatengeneza goli la pili kwa Dese Mukwala. Volcano inaua hiyo. Baada ya kushika tena mali akapiga shoot, kipa wa Coast akatema. Volcano inazuilika kaka. Volcano huwezi kudaka. Dese Mukwala akaja akafunga. Kwa hiyo ndio Volcano. Elie Mpanzu. Tazama, ndo mchezaji ambaye akiwa na mpira anachowaza ni kushambulia kwa kasi. Sasa anaposhambulia kwa kasi, ndio Volcano yenyewe inafumuka hapo. Kaka umeiva. Umeiva kaka.